Naam, karibu tena katika CHISHE'Z TV. CHISHE'Z TV inakujuza kila wakati, na hivi leo tumepata fursa adimu ya kuweza kuongea na mtangazaji tajika ambaye ni gwiji, amebobea katika taaluma hii ya utangazaji, kwa jina anajulikana kama Lofty Matambo, mtoto wa mfalme. Pilka pilka zetu zimetufikisha angalau tuweze kupata mahojiano naye, lakini kupitia kwa njia ya simu. Tutaulipata kujua mawili matatu, labda chanzo chake kutoka KTN, shirika ambalo linalomilikiwa na Standard Media Group mjini Nairobi. Hujambo? Sijambo kaka, mimi ni mzima kabisa. Alhamdulillah, nilijiunga na KTN mwaka 2013. Kwa hivyo kufikia sasa miaka 7 miezi 4 kuelekea mwezi wa 5 hivi ndo nilikiaga kituo kile Buriani, na nikasema ni kwa heri ya kuonana. Lofty, utuambie ulijiunga lini na KTN, na kabla hapo labda ulikuwa wapi? Kabla hapo nilikuwa mtayarishi wa vipindi, mzalishaji wa vipindi na vile vile mwendesha vipindi katika kituo cha uzalishaji wa vipindi kinaitwa Media Development in Africa Mediva, ambapo nilifanya kwa kama miaka miwili hivi, alafu baadaye ndo nikajiunga na KTN. Lakini kabla hapo pia nilikuwa nikifanya kazi kwa shirika ambalo ni mwavuli wa vyama vya akiba na mikopo, so that is Kenya Union and Savings Cooperative Society tawi la Mombasa. Nilikuwa msimamizi kule wa baadhi ya vyama vya akiba na mikopo, mikutano yao ya mwisho wa mwaka nilikuwa lazima nisimamie, kuwapatia mafunzo ya kukopa, kulipa na kadhalika. Kwa hivyo upi ulikuwa ulingo wangu. Na kabla hapo kabisa, huko nyuma kidogo, nilikuwa nikifanya kazi ya maabara, maana mimi nimesomea medical lab technology kabla ya baadaye kurudi chuo na kusomea na habari. Kwa hivyo nikafanya ile kazi maabara kwa kipindi cha miaka miwili hivi, baadaye sasa ndo nikatoka nikabadilisha mkondo hadi kufika hapa ndipo. Katika safari yako labda utangazaji, ushawifikiria labda kuna muda ungeweza kupata labda kuajiriwa katika kituo hiki cha KTN? Kujiunga na KTN ilikuwa ndoto yangu, maana watangazaji wengi sana enzi zile nikiinukia, ndo namaliza shule ya msingi kuingia shule ya upili, watu kama kina Swali ndo walikuwa wanainukia Tafakari ya Babu, nilikuwa nikipenda sana. Pia nimewatazama watu kama kina Njoroge Mwaura enzi zile, kina Beatrice Masha na wengineo, ambao walikuwa nafanya kazi nzuri sana, na mpaka baadaye wakaja kina marehemu Darwesh, wakaja kina Kakali Manzu nikiwa bado niko engine, kina Zubeida, kutaja tu wachache, lakini wengi na wengineo pale ambao nilikuwa natamani siku moja nifanye kazi nao. Kwa hivyo sikutarajia kwamba siku moja nitangukia pale, nilikuwa najua tu labda hata kama ni kujiunga na vituo vikubwa itanichukua muda, lakini ilivyonichukua miaka miwili peke yake kuingia kwenye ulingo huu wa habari na baadaye kuitwa na KTN, kwangu ilikuwa maajabu, na nilifurahia sana, na zaidi nikampatia sifa zote Maulana. Labda kaka, tuambie, usingekuwa mwanahabari, labda sasa hivi ungekuwa nani? Labda ningekuwa mwanamuziki. Napenda sana sana, na nilikuwa nimetamani nitakuwa mwanamuziki ama niwe mtayarishaji wa muziki, na ni ndoto ambayo natumai siku moja nitakuja kuifanikisha. Hata nikiwa mwanahabari, niwe na kituo ambacho kitakuwa kinakuza vipaji, wanaotaka kuandaa muziki, kufanya sanaa mbalimbali. Hiyo imekuwa ndoto yangu. Kwa hivyo nisingekuwa mwanahabari, ningekuwa msanii haswa upande wa muziki, na kwa msingi huo, maana utakuwa ni muziki wa injili, pengine labda ningekuwa mchungaji mhubiri, maana napenda sana kazi ya Mungu, na kwa sababu nimeinukia kuwa mwalimu wa Sunday school kule nyumbani Chonyi Pingilikani Kilifi, nimekuwa nikifanya sana hiyo kazi. Hata sasa hii nikipata likizo nikienda nyumbani, nikipata vijana watoto, upenda sana kuwafunza neno. Kwa hivyo labda ningekuwa mhubiri ama hata mchungaji. Na katika maisha yetu haya leo, mahali unapoishi ama watu unaotangamana nao katika maisha kila siku, je, hawa haswa haswa ni wafuasi wako? Je, hawa watu unawachukulia vipi ama wanakubeba vipi, ukizingatia kwamba wewe ni kioo cha jamii pia na una umaarufu mkubwa kwa sasa? Naam, heshima wananipa, na kwa wengi nimekuwa kielelezo, nashukuru. Wengi huja kuomba ushauri kwangu, haswa katika hii taaluma, ulianzaje, nikitaka kuwa mwanahabari nifanyeje, na nimekuwa karibu sana nao, labda kwenye mitandao moja kwa moja. Kwa hivyo nadhani hivyo ndivyo wanavyonichukulia, ile heshima, kielelezo na kadhalika.
Labda tueleze katika taaluma hii ya uhanabari, uzoefu wako katika nyumba KTN na uhanabari wote kwa jumla. Experience yangu KTN imekuwa nzuri kaka. Nilipata watu ambao walinikaribisha vizuri, wakanionyesha njia, ambao walikuwa na tajriba ya miaka na miaka, mikataano 10, 15, 20 ni mimi nikiwa chekechea. Lakini nashukuru kwa sababu niliingia mwanagenzi. Sasa hii nimeondoka mkufunzi, maana kuna baadhi ya watu ambao walikuja baadaye nyuma yangu pia, ile machache ambao ninayojua nikawafunza. Kwa hivyo nimejifunza mengi sana. Nimejifunza kufanya kazi kwenye timu, nimejifunza uvumilivu wakati kuna matatizo, nimejifunza maeneo mengi ya Kenya kuyafika na kujua watu wanaishi namna gani, maeneo ambayo labda singeyafika mimi mwenyewe katika uwezo wangu binafsi, lakini kupitia shirika la KHN nimefika kule. Kwa hivyo nasema asante sana kwa hiyo fursa, ambayo ni fursa adimu wengi wangeitamani, ambayo kupitia KHN nilipoipata imenifunza mengi mengi sana. Pole kwa kuuliza swali hili kaka, labda sababu gani kubwa ama cha msingi iliyokufanya utoke katika shirika hili, ama labda mahali unaelekea kuna mchongo mzuri? Mchongo kwa sasa bado ndo naendelea kujishikashika, nikimwomba Mungu anielekeze ni takwenda wapi baadaye, manake napenda sana huduma. Naomba Mungu anaponipeleka iwe huduma itakuwa ndani bali na kazi. Kwa hivyo tuombeane kaka. Na labda kutoka kwako KTN, unahisi labda kutakuwa na utofauti baina ya mwajiri wako wa kitambo na labda na kule unakoenda kwa sasa? Sababu ya kuhama KTN, sina sababu kuu ama kuna sababu ya kusema hii ni sababu, lakini ni kwamba tu niliona muda ule, unajua saba pia ni nambari ya Mungu. Kwa hivyo baada ya kufanya pale miaka saba niliona kuna mabadiliko kidogo, na wanavyosema mabadiliko ndio yanayodumu. Kwa hivyo natumai Mwenyezi Mungu atatumia hii nambari ya saba ya miaka saba kuniletea labda mengine mema. Kwa hivyo ni kutaka tu mabadiliko kidogo katika taaluma yangu, katika maisha yangu, basi tu. Na ukiwa labda katika KTN, ni faida gani umezipata ama labda umejijenga kivipi kupitia kituo hiki cha KTN? Na kukwenda sitajua, manake sijajua nakwenda wapi. Kwa hivyo labda nikifika kule nitajua utofauti ambao utakuwa kati ya kule nitakako kwenda na hapa. Ila kwa sasa kitanda nilichokilalia ni KTN, hicho ndo najua kunguni wake. Sijui kitanda chengine kaka. Na labda swali la mwisho, ungependa kuambiaje watu wote waliokutazama katika kufuatilia katika vipindi vyako vyote vya KTN, na ungependa kuambiaje watazamaji wa CHISHE'Z TV? Wote walionitazama KTN leo wikendi, wakanitazama kwa leo mashinani, wakanitazama kwa KTN leo, wakanitazama kwa kimasomaso, wakanitazama kwa taarifa zingine zote ambazo nilizifanya, na washukuru sana. Na nitasema tu mwisho kwamba waendelee kuwa nami, manake nimepata ufuasi mwingi sana ni wa mashabiki, na hizi kazi zetu bana lazima utembee na watu. Kwa hivyo mimi nitarudia tena kwamba mchango wa mashabiki, wafuasi ni mkubwa sana, ndio maana ninasema nitawaita tunu, nitawaita dhahabu milele. Na zaidi ya hayo ni kwamba labda kwenye majuma mawili matatu yajayo nitakuwa natangaza pengine nitakachotaka kukifanya baadaye katika maisha yangu. Kwa hivyo wanifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii ili wawe wa kwanza kujua nakwenda wapi, nafanya nini, Mungu amenielekeza wapi. Kwenye Instagram @loftymatambo, kwenye Twitter @loftymatambo, Facebook @loftymatambo, ili waone kitakachokuwa kinafanyika na mtu wao ambaye wamemkuza wao. Mara zote mimi husema kwamba nguvu za maji ni mawe, mimi ni maji, shabiki wangu ndo jiwe. Na ili maji yawe na nguvu pale kwenye mto, mto ushuke ukinguruma, lazima mto uwe na mawe. Ukiwa na matope peke yake, maji yanakwenda kwa uhafifu sana. Kwa hivyo wewe shabiki yangu, wewe ndiwe mawe kwenye huu mto wa Lofty Matambo. Naomba tutembee pamoja, kwenye mitandao nifuate, shughuli zangu tutakuwa tunakwenda pamoja ili kujua tunafanya nini, ili pamoja tufanikiwe, tufaane, tujuzane wapo itakuwa naendelea kuwahabarisha, kama ni huduma tuendelee kumcha Mungu pamoja.
mtoto mfalme Lofty Matambo nakupenda. Kuna walioniita kaka Lofty, wengine wakaniita prince, wengine wakaniita mtoto mfalme. Yote bana, utasema bora jina likuzalo mwana. Kutoka kwa Lofty hapa kwetu CHISHE'Z tunamtakia kila laheri kwa safari yake ya wanahabari kula na kuenda, ama labda pia ataacha kabisa labda. Tunamuombea kila laheri. Usikose kusubscribe katika YouTube channel ya CHISHE'Z. Like, share, comment. Kutoka kwangu ni Teravasco Chishenga.